Nikumwita tangazia labda akina Slimu, akina Javisi.
zawadi.
Kanikia kitulitao na tuisike tini papa chadhikivo na tena kinene chao banaleso vapa tutaipila kitui kwa mama safi nebo tukumbalisi chadhi kinene cha ya nilai basi eka utidongola nyama tuko ni wakatano wa matuko miongwele na nyanya tutaipila kwa mama safi mundu wako na utani nukakula nina mo tukasunga tukinikanje bongo na ininyu kebala ini nukakula ni amuni kitidukita na ingela mengu tutamochua kamba mundu ikituka kutoki ya maniko walura Alex Kasau katombi mwana kulu wende mitoto nekulia kia mwone lovers Seveni wate kikaruma nikisingacho Amuda misene kisinga mungo na dogongo Mabebe kila kabila kona ya ndeno mundu ibocho kukulibade pakunyura kangapa sikukuwa tala ni mojiba naindi makinya marumba nundu tukoka na king of rumba kana niko nundu wa maleuneni Kuiweka uwe kasitika kwa Maleuneli, kuyenda wigo. Ni maleumeva sitima wanavye yes naende tukatindia kule sindu siola haute kuni hapa mukona mkindu kita wa muthokoi wanzonzio twina muthokoi twina kalobo atumia kalobo kebo kiana mwita mbuki nzobi yonde mithemba thonde ukamekwa tabu naende toilika kenzele noichunga mukendo
Jamii
Baby,
Gloria
Thank you.
Thank you.
Emoji,
muomba kitu kidoke mema katika ministry ya agriculture mema na nimeongea tena nyumba wasu kwa matimo na hapo anasema mino biko baba mino neno yes mama mino neno ni kwa kuletea tangazo yote na baba wewe pia ndio mwanao kitaka basi na hiyo ituko huko kwa ndani kwa wewe amoni venja ndugu isindo amona Thank you so much. Ni mwana serikali ni sio kidini amina bosi kidogo. Nenda
basi anamwambia ukana mwaka baa anamwambia Mungu akwenda kitu za kuswe ingawa na kitu kama ndio ambume management asante eto kie banda nene sio elewa ndio ndio ya NFL NFL moile nekutonga mugamba nene nondwa kwekela kupata ndaito wamanonga kabisa na wamani abantu batwaga ngadosi kama kabisa atakuna mambo mengi asante karibu mnoge tu kabisa ni mwani sawa sawa chama mamaito ni komnia ila sio mtu ameendelea miaka Yesu ni asioka kila mwaka ingekuwa yuko kwa nini na kupanga hiyo akaunti Distribuito mweka la mwiredi beki nuketawa iti cultural night weekend ya Christmas naone kusoka in full swing tukamania wana weekend ya mwisho Christmas ya cultural night ya kamba baada ya radio station zile za kamba mweza umwenda ya maiko wa national agriculture na hafri kumwea kamunia ya wana maiko wa lakini
Just
Watch me.
Watch Rosemary Waweru, Beatrice Kamoyo, Nyambura Mwangi, and Fatma Mohammed as they portray 4 church members who are drawn into a life of crime and violence in the new Showmax original series, Faithless, now on Showmax. Sign up to watch at showmax.com. Watching Guza TV, touching live. Wastahili Bwana utukufu na heshima, wastahili Bwana milele yote, wastahili Bwana utukufu na heshima, wastahili Bwana milele yote, wastahili Bwana. Oh Bwana, wastahili Bwana utukufu na heshima, wastahili Yehova Nisi milele yote, hakuna mwingine wa kulingana nawe, ewe Bwana mtetezi wetu, wastahili Bwana milele yote, wastahili, wastahili, hakuna kama wewe, tunasema wastahili Baba, wastahili, hakuna kama wewe, wastahili. Yesu wastahili nawe,
unastahili Bwana. Hakuna kama wewe Yesu. Ewe Yahweh, ewe Bwana mtetezi wetu, nikulinganishe na nini Bwana? Maneno yako yanazidi ufahamu wetu.